Tumeenda kwa jaji leo, tumepewa amri zifuatazo kwamba upande wa AG kwa maana mwanasheria mkuu wa serikali anatakiwa kufaili majibu yake ndani ya siku 7 ya marejeo kwa maana ya judicial review. Maombi ya msingi yalikuwa yamekuja kutajwa kwa Jaji Mbagwa, na maombi hayo itakumbuka kwamba tushapata kibali na kibali kilitolewa mbele ya Jaji Mtembwa, na maombi haya ni maombi ya kuweza kuchallenge uteuzi wa tume inayoongozwa na aliyekuwa jaji mkuu Jaji Othman Chande, tume ya uchunguzi wa matukio ya tarehe 29 na tarehe 30 Oktoba mwaka jana. Kwa hiyo tumeenda kwa jaji leo, tumepewa amri zifuatazo kwamba upande wa AG kwa maana mwanasheria mkuu wa serikali anatakiwa kufaili majibu yake ndani ya siku 7, na upande wa chama cha mawakili wa Tanganyika kama vile wajibu maombi wanatakiwa kufaili hati ya kiapo kinzani ndani ya siku 7, ambao deadline ni siku tarehe 17 ya mwezi huu, na kesi au maombi haya yatakuja kwa ajili ya kusikilizwa sasa hoja za msingi tarehe 26 saa 2 asubuhi mbele ya Jaji Mbagwa. Hayo ndio rejeo mahakamani hapa. Na pengine unaweza ukawakumbusha hoja za wateja wako ambazo wamezifanya kuja kuleta hapa mahakamani kwa ajili ya tume ni zipi? Kwa kumbukumbu tu ni kwamba maombi haya yaliletwa na hoja zifuatazo za msingi kwamba tume iliyoundwa haijakidhi vigezo ambavyo ni vya kisheria, ni tume ambayo sio huru, imekuwa composed na wajumbe ambao kimsingi ni watumishi wa umma peke yao ambao ni pensionable, lakini vile tume hii haikucompose wajumbe toka taasisi mbalimbali. Kwa mfano tulitegemea labda kutoka BAKWATA, mjumbe kutoka TEC, mjumbe kutoka Tanganyika Law Society na taasisi nyingine nyingi sana za umma, ili kuhakikisha kwamba jambo hili linafika hatua ambayo haki inatendeka. Sasa mambo ni mengi katika maana kwamba hoja ambazo zitajadiliwa mbele ya jaji ndio hizo, na tutaieleza mahakama vizuri tu kuhusu sababu za msingi kwamba kwa nini wateja wetu wanapinga uteuzi wa hiyo tume ya matukio tarehe 29 na tarehe 30. Kwa nini mmemhusisha TLS kwenye eneo hilo? TLS ana wajibu kwa mujibu wa section 4 kusimamia utawala bora. Kusimamia utawala bora. Kwa hiyo inawezekana TLS imeshindwa kushauri vizuri juu ya uteuzi huu. Kwa hiyo nao wanatakiwa kujibu, je, wameshauri kitu gani kwenye uteuzi wa tume hii, au wana maoni gani kwenye uteuzi wa hii tume kwa mujibu wa sheria. Mmoja wapo kati ya waleta maombi watatu, mimi na mawakili Heche, sio Heche mwanasiasa, Heche Edward na Deogratis Mahinyila, kwa niaba ya Tanganyika, wale wote ambao wanafikiri kwamba matukio ya Oktoba kuanzia Oktoba 29, 2025 ya mauaji, vifo, maumivu, kupotea mpaka leo kuna watu bado wanatafuta miili ya wapendwa wao haijapatikana, yanawahusu. Kwa hii kesi sio yetu sisi watatu, bali ni ya Watanganyika wote ambao madhara haya mpaka leo bila shaka wanaendelea kuumizwa nayo. Na niseme tu kwamba bado pamoja na kwamba leo ndio kesi imekuja kwa kutajwa, lakini nirejee tu kwamba kualika Watanganyika wote kwamba maumivu yetu tangu mwanzo yalikuwa ni muda wa usikilizwaji wa kesi yenyewe. Tukumbuke kwamba pamoja na kwamba tulileta maombi haya kwa hati ya dharura, bado kesi hii ilipelekwa miezi miwili baadaye, yani zile siku 45 za mapumziko ya mahakama kuu mpaka leo tarehe 10. Lakini pia tukiangalia tume ambayo tunailalamikia haikuzuiwa kuendelea na kazi yake. Kwa hiyo tumeendelea kuona ikiendelea kufanya kazi yake wakati sisi bado kesi haijasikilizwa. Na mpaka leo sina uhakika, lakini nialike tu watu kunikumbusha kwamba zimebaki siku ngapi, pengine siku 10, pengine siku 15. Na kama kesi yetu inakuja kuanza kusikilizwa tarehe 26 mwezi huu, tume ikiwa imemaliza kazi yake,
ina maana gani kuhusu kesi hii? Ina maana bado tunalalamikia kwamba muda na wajibu wa mahakama kwenye kutoa nafuu kwa madai kama yetu imepokwa. Bado tunajiona kwamba nafasi yetu ya kusikilizwa wakati bila shaka mpaka sasa mahakama ingekuwa imeshafikia maamuzi, imekuwa compromise. Lakini tunawaalika Watanganyika kuendelea kufuatilia kesi hiyo tutakapoanza tarehe 26, na pia kuendelea kutoa maoni yao, kwa sababu sisi hatuwezi kumuona kila mtu na nyinyi hamwezi kutuona sisi, lakini tuendelee kujadiliana kama taifa, kama waathirika, kama watu ambao tunapenda nchi yetu na hatuna mali pengine popote pa kwenda. Asanteni. Asante.